ni kula ya kila mungu, kula ya mwaito, kula ya nau, kula ya mwanake, kula ya kila mungu, onde, yangi hizo kwa Ruto. Halo, kula ya kila mungu, kula ya nau, kula ya mwaito, kula ya mwanake, yangi hizo kwa Ruto. Ebi nde la mungu wa mudinje mekala na mwi. Halo, ebi nde la mungu wa mudinje mekala na mwi. Ni mungamba wa hemo zumbi. Na mugambe ndaye muzumbe na ebinde zuri tuona ma minister. Na mugambe ndaye muzumbe na ebinde zuri tuona ma general wa majeshi. Ende la ndaye zuri tuona ma ndo zumbe si ndu ti api ugambane. Kana dene. No ti kwada na na ngwala ti zima de zio kamba kawaida kwa ti de kata kamba ti kona minister kenda ka de kazia na bana wengi wa ti kona general kenda ta rungwa jeshi kula ta rua ngombele wa ndumidu. Aya tumalize na salamu ya chama arambe arambe yodie thank you so much na Mungu awabariki. Aya kuna jamaa mmoja hapa wamepanda aya useme jina yako useme jina ndio mike. And the budget for you, UDA, it's our deputy government. For you, only in the only choice, Temple, you never have to remember it. Two and eight. Na pia siya hindi yon, na pose inkula neka nato mwenye kibula yon sumbe ngo, jindo kite kumunga ya kula siya nusia kilome ni mukane nga toki imo kumu mwenye kala ni mukane nga ni mukane aya mwishimua makamu wa raisi niko na message mbili nimetumwa na hawa watu. Message ya kwanza ni wanajua unawaekea barabara ya kutoka Kasikeo mpaka pale. Lakini wanaomba kuna pahali inaitwa Mumela pande ile. Ukonside pia hiyo sehemu waekee barabara kidogo. Kuna barabara nyingine inaitwa Kiro. Pia wanaomba waekee hiyo. Cha pili kuna Kimakiu Ward. Kuna college imebaki hapo, it was done and it was incomplete. Wanaomba ifanyiwe marekebisho na imalizwe to be an TTI college. Kuomba hicho mtumio aone utolenga kila tu kwenda. Tuwende. Na watu wa Kilome mheshimiwa maji ni shida kubwa. Hao watu ili ndio nyumba kwa mwezi kingo. Ndio kama ninyi watu kingo. Nenda kuzungi ndio kwa kila mtu ni watu kingo. Mtiko na biki wa kingo. Haya tuko ni anambia kwa ni pesa na kila tu aweka. The youngest parliamentary aspirant here, and maybe in Makueni. Na mimi nimeingia kwa ile chama nimeona itaunda serikali. Tukasawa. Tunakubaliana tuunda serikali. Serikali imeundwa miaka 10 imepita makamu wa rais. Na hiyo miaka 10 tumekaa nje ya serikali. Hatukai nje tena. Tunakubaliana hayo. Nataka kusema haya. Sisi kama wanarika, tumeona mto wako wa bottom up economy. Na tunaunga mkono mia kwa mia. Na nikiwa hapa kwa sababu ni nyumbani, nimepata maombi mawili kutoka kwanza kwa hawa wa mama. Wameniambia usiwape hata pesa. Pale wana mbegu na fertilizer. Ndio wanataka waachie
msimu wa kupanda umefika. Hawa vijana wetu wa bodaboda wamesema hii. Walianzisha sako lakini haikuanza. Wasaidiwe waanzishe sako yao angalau waweze kujikuza na wapate pesa ya kujiendeleza. Ya mwisho, tumeambiwa pia, nimeambiwa nikueleze kwamba hawa bodaboda pia wengi hawana leseni za kuendesha hizi bodaboda. Ikiwezekana ufanye mpango wakuje watrainiwa wapate license waendeleze kazi yao bila wasiwasi. Asante sana hasa. Asante sana. Asante sana. Wacha ni muite Mheshimiwa Munyaka, mbunge wa Machakos Town. Number 1. UDA umonde katika UDA lame kebe lani bunge ina members 155 kanaja na ima ya nate ugetano na itano. Yes. Maka ate wani ya ODM ina members 70 kanaja kwa mwonza. Maka ate wani waipa ina members 22 kanaja mwale na ile. Ati maka ate wani mutabati ena 13 kane kumi na itato. Watangula ekumi. Gijwa ni mwai kanu ekumi. Kelechi ya mamuwa kiliwa UOOKA wani Kenya kina members 55 katika parliament o mwende ito kone sabu na nunde nisea anuma kila memu ya ndo waina ime sikweke sabu chama kina yumbe 55 nikito na iso vengea chama cha William Ruto kina yumbe 155 na hindi kina kilecho senya chama kilecha UDA. Chama ni wachane, Senator Justin wa Mudama. Na tuena atopu wa Mudama wa Mwende. Eka nubu mwende. Keki nito ya amu. Tukotoka. Akamba tukama. Keki kena tibu mwende. Baje ni nebo mwende. Mabitonga sako. Ukaiyo kuti kwenye mwende. Mwende mwende. Mwite chairman. Nimeona kuna kijana hapa anaitwa, amesema anaitwa Jeremia. Jeremia nani? Mwia. Naona ni mtu anaishi na disability. Anasema alikuwa na mashini yake ikapotea. Iliibiwa. Mashini ya kushona. Ndio. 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 Songa nyuma. Yes. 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 Y